Nisamehe mama yangu kukutia huzuni, wasiwasi na hofu. Naamini kumbukumbu haikupotei toka nilipokuwa dhaifu. Miezi 9 ndani ya tumbo lako nilipokutia usumbufu. Hukula kunywa wala kulala vyema ila mateso maradufu. Baada ya miezi 9 ulijikaza kwa ujasiri ila kiuhalisia ulikuwa dhaifu. Nisamehe mama yangu kwa maumivu makali na kukutia uchafu. Nusu ya kifo ilikutikisa mapafu ila ulijikaza kikamilifu. Simaanishi baba yangu alikutelekeza, la hasha, ila naye nje hospitali alikuwa na hofu. Akiomba dua tuwe salama tena kwa uaminifu. Machozi ya kulenga na furaha maradufu. Ila kilio changu cha kwanza kwa mbali kilikutia hofu. Ulininyonyesha kwa hali zote tena kwa uadilifu. Hukujali umeshiba ama upona njaa iliyokutia udhaifu. Kwa chochote baba alicholeta nafsi yako ilikifu. Ulikuwa mke mwema kwake wala ukumhalifu. Na mama bora kwangu muda wote ulitaka niwe nadhifu. Na manukato mazuri yasiyoumiza kwa yake harufu. Na mavazi bora machoni mwako sanifu. Ulinilisha kisheria na siyo israfu. Kwa sura nzuri ukinifananisha na dua njema waniombea kwa raufu. Kwa baadaye niwe mtoto mwema tena mwadilifu. Mwenye mapenzi na Allah na kushika njia nyoofu. Alhamdulillahi kwa dua zako mbele ya madui zimekuwa turufu. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote. Mfano wako hakuna ulimwenguni popote. Kwa mwingine sitokwenda, niamuka niokote. Bali sana nipokwenda, nipotea nitafute. Mama, ni neno nililopenda kukuita mara kwa mara. Ila hukuchoka kuitika sababu wajua ni mapenzi ya wako mwana. Hukupepesa jicho lako kwa usingizi mpaka katika dimbwi la usingizi nilipozama. Ila kwa uchovu wa shughuli na wangu usumbufu kwa usingizi nao uliegama. Simaanishi ulifanya makosa, ila kwa udhaifu wa kibinadamu ni haki yako na wala sikulalama. Katikati ya usiku ulioshonana tena kwa ulevi wa usingizi uliomwanana, kwa mbali ulisikia sauti nikiita, mama. Kwa ulevi wa usingizi ulishindwa kuitika vyema. Kwa taabu ulisikia kilio changu cha uchungu na ndoto yako kuiandama. Ulistuka kwa hofu na moyo kupiga na ladha kicheko kupotea katika yako bandama. Uliniinua haraka na kunikumbatia ili niwe salama. Ukinilazimisha kunyonya ili nipate kunyamaza huku ukinitazama. Ukinipapasa mwili kama nipo na joto la homa. Na dua nyingi ukiniombea ili niwe salama. Mama, ni maisha ndio yalotufanya kutengana. Natafuta riziki tena kwa mikono iliyo salama. Narejea tena nyumbani kama mwezi mchanga ulioandama. Natamani kuziona tena sura za ndugu zangu tuliolandana. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote. Mfano wako hakuna ulimwengu ni popote. Kwa mwingine sitokwenda, niamuka niokote. Bali sana nipokwenda, nipotea nitafute. Kwa kuwa wewe ndiye ulinifunza kushika kalamu, sidhani kama hati yangu itakusumbua kusoma. Nisamehe mama yangu nilipokuudhi kwa utoto, ujinga ama maneno kusema. Nisamehe kwa lolote nililokukumbusha katika waraka huu usiokuwa na hekima. Hofu yangu kubwa labda katika waraka huu sikutumia hekima. Nisamehe mama yangu kwa kukuvunjia heshima. Natumai kalamu hii ya furahi kuandika waraka huu na haina dalili ya kugoma. Naam, kalamu hii yaliya machozi na kutamani iandike neno nalotaka kusema. Natumai nawe neno hilo hukuliona. Ndiyo mama, halipo. Sio maana kuwa sikupendi, ila nahofia kulisema ili usikate tamaa ya kuendelea kusoma. Kuna mazuri ambayo bado hujayaona. Nisamehe mama kwa waraka huu mrefu, pengine macho yako hayapo vyema. Natumai hata zawadi nilizokubebea hazina thamani ya neno nalotaka kusema. Wengine walitamka hovyo, ile juu yangu kwako lina gharama. Uzito wa neno hili laweza kutikisa hata mlima. Natamani kulisema mara kwa mara na kusababisha kifo changu kwa kukauka kwa koo langu na kupata madhara. Ila wewe ni wa pekee, kwa udhaifu wangu utanisoma mapema na kunikemea ili niwe salama. Ijapokuwa nalisema mapema, simaanishi ndio mwisho wa kusema. Nahofia pumzi yako ya mwisho kugoma, maana nahitaji radhi zako ili niwe salama.
Takriban miaka 9 sasa hatujaonana. Najiuliza sijui urembo wako umepungua kutokana na uzee unaokuandama ama maradhi hapa na pale hayakuishi na homa kukuandama. Ila natumai umzima na loneno nasema. Nakupenda mama. Nakupenda kwa hali yoyote na sitochoka kusema. Nakupenda mama. Ijapokuwa ujio wangu na kushtukiza, naamini dua zako zitaifanya njia kuwa na mwanga na kuniweka mbali na kiza. Mama yangu nakupenda kuliko mtu yeyote, mfano wako hakuna ulimwenguni popote. Kwa mwingine sitokwenda, niamuka niokote, bali sana nipokwenda nipotea nitafute. Kwa mwingine sitokwenda, niamuka niokote, bali sana nipokwenda nipotea nitafute.